Mtazamaji wa BNB Online TV, leo tuko Saba Saba. Kama nilivyokuambia, ubunifu ni mwingi sana hapa Saba Saba. Huwezi kukosa kitu chochote kile. Lakini tumemtembelea moja kati ya jamaa hapa, bunifu wake ni bodaboda. Bodaboda moja kati ya bodaboda ambayo imetengenezwa kibunifu sana. Inapakia watu kama wangapi bro? Hii bodaboda inapakia watu watano mpaka sita. Watu watano mpaka sita? Ndio, ndio, watu watano mpaka sita inapakia. Ulifanyeje? Yani uligundua vipi mpaka ukaamua kufanya hivi? Nilikaa nikaangalia mfumo wa bajaji ilivyotengenezwa, nikaona na mimi naweza nikafanya kitu kama hiki kupitia pikipiki. Ndio nikajaribu, nikaweza, ndio kama unavyoiona hapa. Haiwezi kapinduka hii mzee wangu, maana mzigo unaweza kazidi afu kapinduka. Haiwezi, na ndio maana nimeiweka tairi tatu kama bajaji. Wewe unaona bajaji imepinduka? Ndio hii nimeichukulia mfumo kama wa bajaji, hivyo kupinduka ni ngumu sana. Kwa mfano sasa inaondoka, yani kwa mfano inapakia watu watatu, watu mpaka wanne, watano, umesema mpaka sita, si ndio? Kimzigo, labda mzigo ambao utakaopakiwa ni mzigo wa aina gani? Labda pengine mzigo labda wa mahindi hivi, unaweza kabeba? Hapana, mzigo wa mahindi huwezi ukaweka, unaweka mizigo midogo midogo. Yani mfumo wa bajaji unavyoona ni vile vile tu, ambapo kwenye bajaji huwezi ukaweka mzigo mkubwa, na huu huwezi kuweka mzigo mkubwa vile vile. Sawa sawa. Bwana mtazamaji, kama unavyoiona hii ni bodaboda, kama tunavyozizoea bodaboda na kupanda kupakia abiria na nini. Sasa huu ni mfumo wa bajaji. Mfumo wa bajaji unapakia watu sita, na hii nayo ni bodaboda imetengenezwa katika mfumo wa bajaji, inapakia watu sita. Ubunifu ni mwingi sana. Tupo hapa Saba Saba kuendelea kuangalia mabanda tofauti tofauti, kuangalia ubunifu tofauti tofauti ambao upo hapa Saba Saba. Saba Saba, maonyesho ya kibiashara ya 48 ya mwaka 2024. E bwana, sisi tunaendelea kutazama sehemu nyingine tena. Nakutakia kila la heri, Saba Saba njema pia. Poa, nashukuru na karibuni sana, na Saba Saba ijayo mje, kutakuwa kuna vitu vingi ambavyo tumevibuni. Karibuni sana. Labda pengine cha kumalizia kabisa, kuna wale ambao wameiona hii hapa kupitia BNB Online TV na wanahitaji kuinunua na kwenda kuitumia kwa matumizi ya kupakia abiria. Ndio, hii tunaweza tukauza, au kama una pikipiki yako unataka tukuwekee kama hivi, tunakuwekea kupitia pikipiki yako. Ukitaka pikipiki yetu pia tunakuwekea. Labda wanahitaji kukupata sasa, wanakupataje? Namba za mawasiliano ni 0656 930 350. Sawa sawa, shukrani sana. Unaweza karudia pengine? Ndio, ni 0656 930 350. Shukrani sana mzee.